Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu ali hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, pia kwa ajili yangu. Neema na kibali anachozidi kutupatia. Hata sasa tuko hai. Na ikiwa ni neema na kutupa nafasi zaidi ya kufanya matengenezo, tukitambua kwamba nyakati hizi ni za mwisho na ni wajibu wetu mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunamtafuta yule Mungu wetu ali hai na kuishi yale maisha ambayo ni matakatifu. Basi nimshukuru Mungu Bwana wa milele, Mungu aliye mtakatifu. Ninakushukuru, ninasema asante kwa neema, asante kwa rehema, asante kwa kibali chako. Na ni wakati mwingine ninapokwenda kushiriki pamoja neno lako takatifu, nasi neema yako ikae pamoja nami na damu takatifu ya Yesu Kristo ikinifunika. Asante Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa milele. Ninaomba nikishukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Amina. Amina. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeweza kusikiliza ujumbe huu, na ninaanza na swali ambalo la kujiuliza mimi mwenyewe ninapojiuliza. Je, taa inawaka? Taa yako inawaka? Taa yako inawaka? Kwa tafsiri nyepesi kabisa, taa ni kifaa ambacho kinatumika kutoa mwanga zaidi sana katika eneo ambalo lina giza. Mfano usiku tunawasha taa, yaonekana ni taa ya kawaida, inawezekana ni umeme, inawezekana ni tochi, lakini ni kifaa kile ambacho kinakusaidia kuweza kuona na wakati ambao kuna giza. Na ni muhimu sana kuwa na taa wakati ambao kuna giza, kwa sababu itakusaidia kuona vizuri na kuepuka kujikwaa au kuepuka kutokupata kile unachokitafuta, au wapi ambako pitie kwa wakati huo, kwa sababu kunapokuwa na giza manake huwezi kuona kitu. Na taa ni muhimu kutuwezesha kuweza kuona vizuri na kutokana na ule mwanga unaotoka kwenye taa. Mwanga huo unaweza kuwa ni mwanga ule mzuri kabisa ambao unaona vizuri, ambao kama ni taa yenye kutumia betri, manake zile betri tunasema zina nguvu au ni mpya, na namna ambavyo betri zinavyotumika kwa muda bila kulicharge ndivyo zinavyofifia hadi kaishia wakati usiweze kuona tena. Lakini pia kama ni taa nyingine wanatumia mafuta yanapokuwepo ya kutosha na mwanga unakuwa mzuri, lakini anapoishia na taa ndipo inapofifia na ule mwanga ukawa ni mdogo kabisa, hatimaye ukazima pale ambako mafuta yameishia. Lakini pia wengine wanatumia umeme. Kuna babu, nguvu ya babu inatokana na ile watts ambazo ziko kwenye babu, na ndivyo na mwanga wake utakavyokuwa. Lakini pia kwenye hiyo babu, kama mfumo wa umeme hautakuwa mzuri, basi na ufanisi wake pia hautakuwa mzuri kadhalika. Kama umeme utakuwa ni mdogo na mwanga wake utapungua. Hii ni taa ambayo inatumika kutoa mwanga, ambao sasa tunazungumzia mahali hapa kama wana wa Mungu. Biblia kuna sehemu fulani imetuambia kwa habari ya taa ya mwili katika Luka 11 mstari wa 34 mpaka 36. Neno la Mungu linasema, taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga, lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa ikumulikiapo kwa mwanga wake. Unaona kwamba taa ya mwili ni jicho. Tunaona wale ambao wanakuwa hawaoni, kwa maana ya vipofu, wanapopata shida na wanatumia visaidizi vya kuweza kuwasaidia kuona. Lakini pia tunaona jicho linapokuwa lifanyi kazi vizuri, tunatafuta visaidizi pia vya kuweza kusaidia kuona. Kwa nini? Tunatafuta ile taa ya mwili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo taa ya mwili nasema ni jicho. Jicho likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga, maana yake unao uwezo wa kuona unachokufanya unapokwenda na kujiepusha na kujikwaa. Kwamba huwezi ukajikwaa
kwa sababu unaona kwamba hapa, au kudumbukia kwenye shimo kwa sababu unaona hapa kuna shimo. Lakini kama likiwa bovu, kwa maana kwamba alioni, ni rahisi unaweza ukalikuta umejikwaa. Kama hauna kitu kingine cha kuweza kuongoza, ni rahisi sana pia ukajikwaa. Rahisi sana usifike huko nakoenda, hasa kunapokuwa na giza. Maanake jicho lako haliwezi kuona kwa sababu ya ile giza. Maanake kwa namna hiyo huwezi kufanya kupiga hatua kwenda sehemu nyingine kwa sababu tu huwezi, auoni kuna giza. Lakini nasema na mwili wako wote unakuwa giza. Unapojaribu tu, mfano tu, unafumba macho uone kitu chochote. Na ndio maana nasema mwili wako unaona kwa nini giza. Mikono yako uone, miguu yako uone njia, kwa sababu tu jicho lako halioni, ambalo tunasema ni taa mwili. Kwa hiyo tutaongozwa na neno kutoka katika Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kumbe katika maisha yetu ya kiroho, tunapokuwa katika dunia hii, tunalo neno la Mungu, na hili neno ndio tumeambiwa ni taa ya miguu yangu. Kwa sababu ili neno kumbe ndio linalotuongoza tunapopiga hatua kusonga mbele. Ni neno ambalo linatusaidia kuweza kutembea, kuweza kuona, kuweza kujua kwamba hai sehemu unaoipita sio sahihi, basi nisipite, ngoja nipite upande huu ambao ni sahihi. Kwa maana hiyo kumbe neno la Mungu ni lazima liwepo ndani mwa kila mtu, ili miguu aweze kuona njia iliyo sahihi ya kupitia. Ule mwanga uweze kumsaidia ambao upo katika neno la Mungu, ambao anasema ni taa ya miguu yangu. Neno ni taa ya miguu ya Mkristo, na ni mwanga wa njia yake. Maana yake napokuwa na neno linatenda kazi ndani mwangu, kwa maana hiyo neno hili litaniongoza, takuongoza kupitia njia ambayo ni sahihi, na kujiepusha na kudumbukia katika mashimo. Huko tumeona kwamba taa ni kifaa ambacho kinatumika kutoa mwanga. Kumbe neno la Mungu ni taa ambayo inatuongoza, ni kioo, ni taa ambayo inatusaidia kuona mbele. Kama neno la Mungu halijakaa ndani ya mtu, manake huyu mtu anagiza. Na kama mtu huyu anagiza, manake hawezi kuona vizuri kitu gani, kuweza kuchambua, kuweza kujua kitu ambacho ni sahihi, na anajikuta anafanya jambo ambalo sio sahihi. Na kwake, kwa sababu ana neno linalomuongoza, hata jua kwamba hili ni baya. Lakini pia ama hata akijua ni baya, hana namna ya kuweza kujikwamua, kwa sababu nguvu hiyo hana kitu ambacho kinamuongoza katika kuondoka katika ule ubaya au kuenenda katika njia iliyo sahihi. Nimesema taa ya mwili ni jicho, na jicho likiwa safi, basi ule mwili una mwanga. Na taa katika roho zetu ni neno la Mungu, na neno la Mungu likiingia ndani mwa mtu, manake hili neno la Mungu inaenda kufungua njia, inaenda kumuongoza katika Mkristo au mwana wa Mungu katika njia ambayo ni sahihi. Hili neno la Mungu inaenda kumsaidia kutambua yale yaliyo mabaya na kuacha, kutambua akipita huku ataweza kutumbukia, lakini akipita huku ni sehemu iliyo salama na anaufikia ule uzima wa milele. Neno la Mungu ni taa miguu na mwanga wa njia yangu. Njia yangu ninatamani nitembee katika utakatifu, natamani kuweza kufikia uzima wa milele. Ni neno ambalo ninaweza kukuongoza kuweza kufikia. Ni kwa nini nasema neno? Kwa sababu katika neno hili linatufundisha, katika neno hili linatuonya, katika neno hili linaturekebisha, katika neno hili linatuonyesha yale ambayo Mungu ameyasema kama ahadi, katika neno hili linatufunulia yale ambayo yamesemwa ni kama dhambi na ni muhimu kuyakimbia na kuyaacha kabisa. Katika neno hili linatuambia ile iliyo kweli ya Mungu na kutuombia na kutakasa nafsi zetu. Lakini neno hili ndilo linalofungua zile nafsi zetu, kufungua vifungo. Lakini neno hili ndilo linaloponya. Kwa hiyo tuna mambo ni mambo ambayo mazuri sana mengi tunayopata kupitia katika neno, na kupitia neno hilo kumbe ndipo sasa na maisha yetu ya kiroho, njia yetu ya kiroho inapokuwa sahihi au inapotengenezeka, kwa sababu tu
ni neno ambalo ni la Mungu, linalotutengeneza, linalotuponya, linalotusaidia, linalotuongoza, linalotuisha nafsi zetu. Ni neno la Mungu. Ni muhimu sana kuweza kulijua neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, zaidi kuliishi, kwa sababu tu ndilo litakayokuongoza katika njia ambayo unaipitia. Njia maisha ya mwanadamu yanaanzia katika roho. Roho zetu zikiwa safi, roho zetu zikiweza kutambua neno la Mungu, roho zetu zikaweza kuishwa na kufanywa vizuri, manake na miili yetu itaweza kuwa vizuri kabisa. Manake miili yetu itaweza kutii roho na kuweza kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mimi na wewe tunaposema sasa tunampenda Mungu, tunamfuata huyu Mungu wetu, lakini tunamwamini Yesu Kristo ni kupitia katika neno la Mungu. Maana imani inakuja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu. Kumbe tunapolisikia neno la Mungu ndipo hapo na imani inapojengeka. Na hili ndio taa ambayo ni ya miguu yetu na ni mwanga wa njia yetu. Ninapopita katika njia hii, maana kama nina neno la Mungu, hii njia ninaweza kuitambua kwamba hii njia ndio sahihi, natakiwa nipite hiko. Kwa hiyo miguu hii ambayo ni taa inanipeleka katika njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo manake ndani mwetu tunakuwa tayari na nguvu ya kuweza kutambua na kuweza kushinda dhambi. Tuna nguvu ya kuweza kutambua na kuweza kujikinga na uovu, lakini tuna nguvu ya kuweza kutembea katika njia iliyo sahihi, kwa sababu tu lile neno limekuwa hai ndani ya maisha ya Kristo. Lakini ile neno limehuisha nafsi zetu na kufanya sasa ule mtu wetu wa ndani kuweza kuwa hai, lakini mtu wetu wa ndani kuweza kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu tu limeweza kutengeneza ule undani, imeweza kufanywa upya na kugeuzwa utu ule ndani. Kwa hiyo ni muhimu sana Mkristo ambaye tunasema tunampenda Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia kwamba tunatazamia kufikia ule ufalme wa mbinguni, ili neno la Mungu likaimarike ndani ya maisha yetu, tukajifunze ili neno la Mungu kwa bidii kabisa, ikiwa lina maelekezo, ikiwa ni dira, ikiwa ni mwongozo sahihi wa kuweza kutusaidia kufanyika kama taa katika njia zetu, na kutupatia ule mwanga na kuenenda katika njia iliyo sahihi. Basi Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana wewe ulisikiliza. Muhimu tuliweze kulitii neno la Mungu, tulisome ili neno takatifu la Mungu wetu ali hai kuweza kuliishi na kuenenda katika njia iliyo sahihi. Neno likafanye kazi na kutubadilisha maisha yetu, na mwisho wa siku tuweze kufikia ule uzima wa milele. Bwana Yesu, ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa kila atakayekwenda kusikia neno hili. Basi Bwana likafanyike hai na ikawe ni taa katika miguu yetu na mwanga katika njia zetu, katika jina takatifu la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, nikilitukuza jina lako takatifu. Amen.